Manake hata kama tunawaumu serikali, hata kama wamepumzika, hata kama wafanye kazi yao kulingana namna inavyotakikana, sisi pia wananchi tuko na makosa. Kwa sababu gani? Wewe unajua kama jirani yako alienda kuua mtu, ama kama jirani yako, rafiki yako, mwenzako, familia yako, yule ambao anatenda kitendo hicho, ungefaa kuripoti huyo mtu kwa polisi. Maombi yangu ni kwamba hata kama huyo ni familia yako, hata kama huyo ni ndugu yako, hata kama ni jirani yako, ukiona yoyote ambaye anatenda, anataka kutenda kitendo cha maovu, usiogope serikali, enda kwa polisi upeane ripoti. Ya tatu, ukiangalia watu wengi ama viongozi wanazungumza hasa uhasama wa kisiasa. Kwani tangu tulipata uhuru, we are almost 56 years ago, siasa haijaanza leo ama haijaanza jana. Bona sahi tunapigania ati juu ya siasa. Fulani ako wapi? Anachochea community. Fulani ako pale, anachochea community. Kwani nauliza watu wa Marsabit, hii siasa ama uhasama wa kisiasa bona ilianza leo? Kwa ufupi, tafadhali tunaomba serikali waweze kufanya uchunguzi, raia pia wapeane ripoti. Yale ambao naomba zaidi, kile mtu ambaye yale anajua vita inamaanisha nini, yale ambao naomba zaidi hasa afisi ya Matiang'i na Kibicho waweze kuleta tough operation in Marsabit County. That is the only way, only way Marsabit people to stop this killing each, every day. So maombi yangu ni kwamba afisi ya Matiang'i alete tough operation, hizi masilaha za haramu zichukuliwe zote. Asanteni, thank you very much.